Chuma cha naibu rais Rigathi Gachagua kiko motoni. Hayo si maneno yangu bali ni matamshi ya kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa Silvanus Osoro. Kulingana Osoro, shutuma dhidi ya naibu rais zitatolewa kesho wakati wa mkutano wa bunge wa UDA utakaofanyika ikulu ya Nairobi. Hatua hii ikitajwa kutokana na kile anachosema ni wabunge kuchukizwa na semi na mienendo ya naibu rais. Nimrod Tabu sasa anatuarifu zaidi. Kwa muda wa juma moja, naibu rais amegonga vichwa vya habari huku akikashifiwa kwa matamshi yake ya kutaka kuunganisha eneo la Mlima Kenya. Gumzo kutoka kwa wandani wa rais William Ruto limekuwa la kumkashifu Gachagua kwa madai ya kuendeleza semi za ukabila. Gachagua pia ameshtumiwa kwa kuonyesha dharau kwa afisi ya rais. Katika matukio tofauti, naibu rais hajahudhuria mikutano kadhaa ya ikulu. Wakati rais akiondoka kwenda Italia wiki iliyopita, Gachagua alikuwa katika uwanja wa ndege kumshindikiza, lakini alionekana kuwa mtu mwenye mawazo na uchache wa maneno, jambo ambalo si kawaida yake. Na hii leo Gachagua hakufika katika uwanja wa ndege wa JKIA kumlaki rais aliporejea nchini. Taswira hii na matukio mengine sasa yamepelekea wabunge kutaka kujua kulikoni. Hapo kesho kwenye mkutano wa bunge wa UDA utakaoongozwa na kinara wa chama ambaye ni rais, semi na mienendo ya Gachagua zitakuwa moja ya ajenda kuu. You also expect him to also tell his deputy to stop being tribal and focus on his national agenda. We really expect that, because if then he doesn't, then the members will tell him, the deputy party leader, that you are a bit too much in terms of being very tribal. Osoro anasema viongozi kutoka chama hicho watawasilisha malalamishi yao dhidi ya Gachagua na wanamtarajia rais kuchukua hatua dhidi ya naibu wake. It is about time he realigns himself with our vision of one Kenya, one country. It is wrong to undermine a region based on how they voted, especially when it comes from the deputy president, who is the second highest the second in command in this country. Kulingana na kiranja huyu wa wengi bungeni, Gachagua amepuuza wadhifa wa rais kwa kuendeleza semi za ubaguzi huku akiendeleza msimamo wa mgao wa fedha kulingana na wingi wa kura katika eneo la Mlima Kenya. The deputy president is a politician. He understands when politicians are speaking and when he's gone astray. I believe he may not take offense. Wengi wanatumai kuwa ajenda kumhusu Gachagua itazua mihemko sihaba. Lakini ikumbukwe kuwa Gachagua pia ana wandani wake ambao watazua tetesi dhidi ya wale wanaomkashifu hadharani, pamoja na hatua ya afisi ya rais ya kumkejeli au kumdhulumu kwa kutompa rasilimali wakati anapohitaji kusafiri au kutekeleza kazi yake kama naibu wa rais. Nimrod Tabu, Runinga Citizen.